Na muwaniaji mwenza wa urais wa tiketi ya Azimio Karua Jumamosi hii alitunukiwa tuzo la mama wa heshima katika jamii ya Wa-Kikuyu. Hafla hiyo ambayo iliandaliwa katika mji wa Kenol, kaunti ya Murang’a, inadhihirisha jukumu la kisiasa la Karua miongoni mwa jamii ya Agikuyu na pia mabadiliko katika mtazamo wa watu wa jamii hiyo kuhusu uongozi wa Kina Mama. Sherehe ya kufana ambayo iliandaliwa katika uwanja wa Kimorori, kaunti ya Murang’a, iliongozwa na kiongozi maarufu mwanamke wa jamii ya Agikuyu, Damaris Nyambura Kariuki, aliyemvisha Karua mavazi ya utamaduni wa jamii ya Agikuyu. Wakiongea wakati wa hafla hiyo, Kina Mama hao walisema hafla hiyo ilikuwa ya kumbariki Martha Karua anapoendelea na ziara katika kaunti zingine, na pia kudhihirisha kujitolea kwao kuunga mkono utawala wa muungano wa Azimio chini ya uongozi wa muwaniaji urais wa tiketi ya muungano huo, Raila Amolo Odinga. We are here to dedicate Martha in the Kikuyu way and then usher her to all the other 46 counties. So we are doing it. Amen. We are doing it on behalf of all the women of this country. Upande wake, Karua aliahidi kuhakikisha kwamba manifesto ya muungano wa Azimio inatekelezwa kikamilifu. Serikali ya Raila na Martha, tumeapa tutapambana na ufisadi vilivyo. Tutapambana na matumishi mbaya ya pesa, na tutapambana na wezi wa mali ya umma. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.